Robox, hauna sweta? Uko na sweta? Uko na sweta? Robox, uko unasema unataka kusema nini? Kuja chap chap, tukate keki kwa haraka sana. Ala? Bwana sifiwe Tommy. Bado muko? Nimekuwa na watoto huko nyuma. Wakaniambia sherehe watu wakubwa wameongea, wazee wameongea. Kina mama wameongea. Kwani sisi kwa sherehe tunafanya nini? Nani watoto? Watoto. Hiyo ni CBC inafunza nafasi ya watoto. Wamesema sisi ndio tunataka kata keki. Nani wana watoto wakati keki? Wameomba nafasi. Situwape nafasi kidogo. Watoto wangu we, watoto wakuje tiche. Kujeni watoto tuwape zawadi. Kujeni haraka sana. Uzuri niko na zawadi. Kuja ulanga. Laba tuna ulanga. Wawa kuja hawa. Kuja. Kujeni watoto, kujeni. Hawa na wamwisho, hawa na wamwisho. Na kuna kukaribia huko kwenye anti yako. Hawa na wamwisho sasa. Hawa na wamwisho. Uyu sasa na wamwisho. Bas. Uyu sasa na wamwisho. Bas. Uyu na wamwisho. Kumbe watoto ni baraka kweli. Sasa ile kitu tunataka, sikia Jafe. Baada ya harusi, hii ndio matokea nile tunataka, hii ndio matokea. Watoto fanyeni hivi Nelly. Hiyo ndio matokeo tunataka. Lakini sasa Jafe, boys na girls wasikaribiane, boys okay, boys wewe nenda kwa. Boys waoge, girls kuja hapa. Girls wakuja hapa. Sio unaona girls wameng'ara mpaka wanasuka nywele. Hao naitwa mambo. Watu hao naitwa mambo. Wacha ni deal na boys bas. Girls pangeni line us. Boys, panga line hapa. Hivyo. Pange line. Kira girls aje. Straight line kama maskari. Girls wamejipanga. Au ni madaktari mwingine. Wewe mambe, tunaona bang mambe tagenye ni. Wewe ni boy ama ni girl? Kuja. Wewe ni boy ama ni girl? Kuja hapa. Ne. Bas. Aya tuangalie hapa. Left hand. Aya left nugu. Boys, yera boys kuchukua instruction ngumu. Wanaoga sawa. Sasa Jafe, mimi nitauliza girls wanataka wimbo. Mtataka wimbo gani? Mnataka wimbo gani watoto? Ndio huyu anajua. Unataka wimbo gani? Sigari. Tiche wone asugari. Na boys mnataka gani? Mnataka gani? Sasa ngoja DJ. Ngoja. Boys hiyo si hiyo ni girls wametisha. Boys mnataka wimbo gani? Wacha wafikirie. Musoka kidogo hivi kidogo. Kuna girls amejipromote hapo. Kuna girls amejipromote amekuwa boys. Mimi ndo Lenja my street star. Sasa DJ, boys mna relax, musi dance? Mrelax. Twende DJ. Wewe asuite wote wao wabaki. Nyoni mambane. Na magani na huyo.
A pair of sweet sasa waende. Ah, eh, she got sweet. Agbe la ibalane tu la chose it and buy a sweater. Meko bariti. Yashinda. Mzuri. Unaitwa nani? Thank you, teach. Ukikuwa mkubwa unataka kuwa nini? Chief. Chief, nimekuwa. Nimekuwa. Gorogi wangine tabuko kwani. Kazi yako imeenda chief. Ona na nawe unaitwa nani? Lengi bruta. Ukikuwa mkubwa unataka kukua nini? Askari. Askari. Askari tena. Eh. Oh. Unaona ga? Eh. Huyo ni women, huyo ni women rep. Ata. Huyo ni gavana. Huyo ni women rep. Amechukua ya account. Anataka aongezewe. Kwani unataka mambo ya devolution imeanza mapema. Haya DJ, ona MC, yo. Unakuja na huyo, tunakuja na huyo. Chapa kazi. Eh, fanya hivi. DJ, fanya hivi. Fanya hivi. Kolo. Haya twende. Leo tunaanguka bwana. Twende leo bwana usinianguke. Usinianguke bwana. Haribu wewe. Arriba,